don't want peace. Hey, what? I want problems. Ndio liamua ulikuja asubuhi. But why? But why? Umekuja pesa ya mandazi. Ndio iko tayari. But why? Hey! Hey! Sikwiti masikio yangu iku kwa mguu. Kasi ya ikitika. Kasi ya ikitika si unewache. Si unaitika vizuwe unainishtua. Okay. We ukwezi kunywa chai bure. Aje Nairobi unakuna kunywa chai aje Nairobi bure buwana. Kusaidia pesa nene chukwe mandazi. Yawa Exodus yawa kama nisha kupikia chai. Uwezi pata escort. Escort. Sasa escort ya nile basi. Kukunywa chai uwezi. Si ina nubana nimekuja. Mina toa wapi. Si uko kazi. Niko kazi. We mbona uko kazi. Exodus mwe mbona utaki hata kazi kununua hata kitu ya kukunywa na chai yenye mime nimekununulia. Si muta mimi. Sikari mimi ndiyo ni budget yangu. Mimi sina nyota. Hey, hauna nyota. Hauna nyota. Kama una nyota chuna mapero kunywa na chai. Hey! Chuna mapero kunywa na chai. Exodus! God, why? Why God?